michezo. Na kauli ambazo huwa zinazungumzwa hasa kuelekea michezo kama hii ya dabi, tunazungumza nani ni underdog kunako mchezo, tukimaanisha kwamba nani hana nafasi kubwa au hajapewa nafasi kubwa ya kuondoka na ushindi kunako huo mchezo. Kufuatia huo mchezo wa Yanga na Simba, ambao Yanga ndio wenyeji wa mchezo, wekundu wa Msimbazi Simba wanatajwa kwa asilimia kubwa kama vile underdog. Yote ni kutokana na kikosi ambacho Simba wako nacho, kutokana na namna ambavyo bado ni kikosi kipya ambacho bado kinajengwa kutokana na usajili au maingizo ya dirisha kubwa la usajili yakiwa ni mengi zaidi kunako kikosi hicho, almost maingizo ya wachezaji 13 bila kusahau kocha pia Fadu Davis ni kocha mpya kunako hicho kikosi. Lakini kwa upande wa Young Africans ni walifanya maboresho kiasi tu, na asilimia kubwa ya wachezaji wao ambao walifanya nao vyema msimu uliopita wote wamesalia kunako kikosi cha Yanga. Hivyo Simba inatajwa kama underdog kutokana na mazingira ambao tayari yapo yaliyotokea katika dirisha kubwa hili la usajili. Lakini faida mojawapo ambayo inatajwa ya Simba ni namna ambavyo timu yao haijatazamwa na kusomwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Watu wameshuhudia mechi moja tu tangu pre-season iweze kuanza siku ya Simba Day, ndio imewapa watu nafasi ya kukitazama kikosi cha Simba. Hivyo wanakuwa na faida ya kwamba kocha Gamondi au Young Africans hawajakisoma kikosi cha Simba kwa undani zaidi. Lakini kitu hicho amekizungumza kocha Miguel Gamondi na kusema kwa upande wake hakina madhara makubwa, kwa sababu yeye kama kocha huwa anaandaa kikosi chake kwa 75% na 25% tu anatumia kumsoma mpinzani. Hivyo kwa upande wa Simba haitakuwa na madhara yeyote kutokana na kwa upande wa Yanga kutokana na namna ambavyo hajakitazama kikosi cha Simba. Kocha Gamondi ameweka wazi na akasema wao wapo tayari kimwili na kiakili kuendea huo mchezo. Lakini kocha Fadru naye kwa upande wake ameweza kuzungumza namna ambavyo wamejipanga kuendea mchezo. Kubwa zaidi wanatamani kwenda kuhakikisha kwamba wanaendelea kulitetea kombe hili la Mapinduzi, kwa sababu bado lipo katika mikono ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kulitoa msimu uliopita mwanzoni kabisa wa ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2023-2024. Hivyo anatazamia kwenda kulitoa kombe hili ili kuweza kuanza vyema msimu unaokuja, msimu 2024-2025. Ndio mambo yanaendelea kwa Msimbazi. Tuambie kwa upande wako, nani ni underdog unafikiri kuelekea mbungi hii ambayo itapigwa saa 1 za usiku? Utatujuza namna ambavyo unautazama huu mchezo. Lakini kubwa zaidi, umesikia makocha pande zote mbili walivyozungumza, utatujuza kwa upande wako kuhusiana na mitazamo ya makocha wawili. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.